Ninakushukuru. Ninakushukuru. Nasema ni asante. Nasema ni asante. Kwa uhai. Kwa uhai. Asante. Asante. Wewe uliyenifia msalabani. Uliyenifia msalabani. Mimi niliyemtenda dhambi. Mimi niliyemtenda dhambi. Nasistahili mbele zako. Nasistahili mbele zako. Ila tu kwa damu yako. Ila tu kwa damu yako. Natubu dhambi zangu zote. Natubu dhambi zangu zote. Nilizotenda. Nilizotenda. Kutoka utotoni mwangu. Kutoka utotoni mwangu. Dhambi za kuabudu miungu. Dhambi za kuabudu miungu. Dhambi za uchawi na ushirikina. Dhambi za usherati. Dhambi za ngono. Mungu Baba nisamehe. Mungu Baba nisamehe. Nioshe na unitakase. Nioshe na unitakase. Kwa damu hiyo yako ya thamani. Damu hiyo yako ya thamani. Na unijaze. Na unijaze. Na msaidizi. Roho wako mtakatifu. Anisaidie kutenda mapenzi yako. Mungu Baba, Mungu Baba, naomba uliandike jina langu. Naomba uliandike jina langu kwenye kitabu chako. Kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. Cha uzima wa milele. Sasa nimeokoka. Sasa nimeokoka. Na ninakiri Yesu Kristo. Ninakiri Yesu Kristo. Kuwa Bwana. Kuwa Mwokozi. Mwokozi wa maisha yangu. Maisha yangu. Amen. Amen. Ni katika jina takatifu, jina la dhamana, jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kuamini. Amen. Amen. Ni hiyo tu. Hakuna kibarua ati unapimiwa hapa ati miguu 10 na kwa 10 ukilima unaokoka. Hapo ndio kwa rahisi na kupitia. Msiwe mkutenda nani. You have just been converted. Umeokoka. I'm knowing. Which is wrong? Which is wrong? I was watching him. You are on record. You did not. You did not. You did not. I was watching. I was very keen. Ah.